Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kwa majina naitwa Musa Soa au Dr. Musa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, basi naomba bonyeza alama ya kengele na usubscribe channel yangu ili wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Mti unaoona hapa watu wa Tanga wanauita mnango. Wanyaturu watu wa Singida wanauita munango. Au mwanawane. Yaani mtoto wangu. Mti huu ni mujarabu sana katika kutibu matatizo ya kizazi. Kwa yule mwanamke anayehitaji mtoto, basi mti huu hapa ni mujarabu sana. Je, nini kazi yake? Na nini ufanye? Unachotakiwa kukifanya, unakuja hapa katika mti huu, unavua viatu, unamwomba Mwenyezi Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, na kuomba ya Rabbil Alamina, nichukue mizizi ya mti huu, ukaondoshe maradhi ya kutokupata mtoto. Dawa hii ni kubwa sana katika chango la uzazi kwa wanamama. Dawa hii ni kubwa sana, inaondosha matatizo ya uzazi kwa wale wasiopata watoto. Ukishtakapochimba mizizi hii ukamwomba ewe Mwenyezi Mungu, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, na kuomba ya Rabbi nichukue mizizi hii ikaondoshe maradhi niliyokuwa nayo. Hakika ndivyo takavyokuwa kwa idhini ya Allah. Na dawa hii itakuwa na baraka zote kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya Rabbi ndo anayejua siri ya mti huu, chanzo cha mti huu na mwisho wa mti huu. Sio unakuja tu unang'oa. Baada hapo nenda kachemshe mizizi ya mti huu, utakunywa asubuhi, mchana na muda wa kulala, kutwa mara tatu. Au twanga mzizi wa mti huu paka uwe unga. Baada hapo utatumia kijiko kimoja kunywa mchana, jioni na usiku, unachemsha. Kwa idhini ya Allah tatizo lako litakwisha. Ukihitaji dawa hii kwa Dr. Musa ipo. Kwa wewe mwenye kuhitaji mtoto, mwana mama. Ukiwa nje ya nchi, wasiliana na mimi Dr. Musa kwa tiba pamoja na dua kupitia alama ya jumlisha 255784 120592 au alama jumlisha 255718589352. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.